siwezi yataja, naomba unihurumie. Na Yesu Kristo alisema mtoza ushuru alienda nyumbani akiwa amekamilishiwa mambo yake ambayo alikuwa anahitaji. Lakini anayetaka kujigamba atashukishwa, na atakayejishukisha naye atapandishwa juu. Mungu anaangalia roho zetu. Usitake kudanganywa na mtu eti wewe umefanya dhambi mpaka zimezidi unga. Hata hakuna kitu kama hicho. Mungu anakupenda hivyo hivyo, na hizi siku za mwisho anatuma watu wake ambao wanazunguka kote kote ili kukuelezea uweze kujua ukweli. Na ukishaujua ukweli, Biblia inasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Ukweli utakuweka huru kabisa. Hakuna mtu ambaye anajua ukweli na anabaki vile vile alivyokuwa. Hakuna mtu anajua jinsi ya kufanya mambo makuu na anabaki pale pale ambapo alikuwa. Ukishajua haubaki tena vile ulivyokuwa. Ukishajua Mungu, basi utarudi pale pale ulipokuwa. Watu wengi wanasema Yesu Kristo si Mungu, lakini nikuulize swali moja. Kama Yesu Kristo si Mungu, ni nani mwingine hii duniani nzima ambaye alizaliwa na bikra? Hakuna. Nionyeshe mtu mmoja ambaye alizaliwa na bikra. Hakuna. Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Hivyo hivyo tena watu wanasema Yesu Kristo si Mungu. Nionyeshe ni wapi ambapo mtume yote alifanya vitu ambavyo vilikuwa ni vikubwa hadi kufufua. Ni nani mwingine ashaifufua mtu ambaye amekufa ila Yesu Kristo? Ni nani ashaifufua? Ni Yesu Kristo. Ni nani mwenye saa hizi kwa wale mitume wote wako, ukienda sehemu utapata mifupa ya ule mtume pale, mifupa ya ule mtume pale, yule alizikwa pale, lakini ni mmoja tu ambaye alifufuka, alikufa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako, naye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Na wewe mwenyewe hivi leo dini inakudanganya na kuambia lazima ufanye hii, ufanye hii. Na ukiuliza watu wengi sana wenye nafuata dini tofauti tofauti, umuulize wewe mwisho wako ni gani nini, atakwambia tayari mwenyewe ajui. Wengine watasema ati tukishafika siku ya kiyama tutaenda tuwekwe matendo yetu kwenye mizani ndio tupimwe kama tutaingia ama tutaingia. Utajua vipi wewe matendo yako alikuwa mengi kuzidi mabaya yako? Utajua vipi? Unaweza enda pale kwa ile mizani ipige chini kweli uende hiyo jehanamu. Lakini Mungu Yesu Kristo alitusamehea, alituambia hamhitaji kufanya chochote. Mnahitaji tu kujua ukweli na kunikubali, na mimi nitabebea ile mizani na kuwabebea kila kitu. Yesu Kristo alikufa kwa dhambi zetu. Watu wengi siku hizi wanaishi kama mtu ambaye, tuseme kwa mfano, mtu anafungiwa nyumba yake alafu ametangaza, oh, naomba serikali tusaidie, mimi nyumba yangu inafungwa. Alafu mtu anaona kwa TV anasema, wacha nilipie ule mtu. Anaenda analipa hizo pesa pale Equity Bank. Alafu anatuma ujumbe, mjumbe anamwambia nenda ukaambie huyo mama habari njema, pesa za nyumba yako zimelipwa, wewe unaenda kwa banki uende upige kidole ukubalie hizo pesa ziwekwe kwa akaunti yako. Lakini mtu akikuja kuambia ile habari njema, hey mama, nyumba yako imelipwa, wewe nenda, wewe ni nani, umetumwa na nani? Huyo anasema amenilipia kama nani? Hivyo ndio tunaishi siku hizi. Ulifaa kufungiwa nyumba yako ambayo inaitwa maisha yako. Lakini kila wakati mtume akitumwa, kila wakati pesa akitumwa kuja kuelezee, wewe unaanza kuuliza wewe ni nani? Unataka kuniambia Yesu amenilipia deni zangu kama nani? Wacha nikuambie, kama huyo atatetesha ule mwenye ameleta habari hii njema, ni sawa, aliyeleta habari njema ataenda, lakini na wewe nyumba yako itafungwa, na ikifungwa basi hakuna kitu unaweza ukauliza. Hivyo hivyo ndio Yesu Kristo ametufanyia. Sisi tulikuwa wenye dhambi, tunalia duniani nzima, nani atatuokoa? Tuna shida nyingi, dhambi nyingi, mambo mengi. Mungu tusamehe. Na Yesu Kristo akajitoa mhanga, akasema mimi basi naenda kuwafilia wale watu wale wanalia pale, naenda kuwafilia mimi.
akajitolea yeye akafa kwa dhambi zetu, akaanikwa kwenye mti juu, akaubeba msalaba kwa sababu yetu. Baadaye akasema, mtu yote ambaye ananiamini, nimesema tafadhali asife bali awe na uzima wa milele. Lakini wewe ukiambiwa hii habari njema unapuuza. Unaanza kuuliza huyu Yesu nani huyu? Anataka kunifilia, mbona mimi nisijifilie mambo yangu? Lakini wacha nikuambie, ipo siku utakumbuka alikupa bure, lakini uzima wa milele haukuwa bure. Kuna mtu ambaye alimwaga damu yako yake ili wewe uweze kukombolewa. Yesu Kristo alimwaga damu yake ili wewe uweze kukombolewa. Na wewe kama utaki kukombolewa, basi ni shida yako. Ipo siku utakumbuka hayo maneno. Na mimi nataka kukuambia ndugu yangu, dada yangu, huu ndio wakati wa kukombolewa. Biblia inatuambia kama unasikia sauti yake, usikaze roho yako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Kesho hujui. Kesho hujui. Anayekwambia anajua kesho, basi ni mwongo. Watu wangapi wamefariki jana, wamefariki leo, na wengine watafariki leo usiku. Kesho hujui. Hujui kwa nini Mungu anasema huu ndio wakati wa kukombolewa. Labda amekurumia kwa sababu mtu fulani alikuombea, akasema tafadhali huyu mtu Mungu muokoe, huyu rafiki yangu muokoe, lakini wewe mwenyewe ukakataa. Na Mungu anasema huu ndio wakati, na tuko katika nyakati za lala salama, wakati wa mwisho wa sinema. Nakwambia ipo wakati hautakuwa na hii habari. Ipo wakati itakuwa ngumu sana kupata haya maneno unayasikia leo. Ipo wakati Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli kuwa watu watakimbia huku na huku wakitafuta ukweli wasiupate. Lakini wewe mwenyewe una ukweli saa hizi unausikia. Una ukweli hapa unausikia. Tafadhali lazima ufunguke macho na ujue leo ndio siku ya kukombolewa. Na usifuate dini wala usifuate nini.